السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة، اللهم آمين. Ndugu zangu Waislamu, nihusia nafsi yangu ya kwanza pamoja na kuzihusia nafsi zenu suala la kumcha na kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Mafanikio ya Muislamu katika maisha haya ya muda, lakini pia mafanikio yake katika maisha ya kudumu ambayo ni maisha ya akhira, yote Allah subhanahu wa ta'ala ameyafungamanisha katika suala zima la uchamungu. Na uchamungu kiufupi kabisa ni Muislamu kulazimiana na yale yote aloamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, lakini pia kujiweka mbali na yale yote aliyokanywa na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Lakini pia Waislamu tufahamu tuko katika vikao miongoni mwa vikao vya peponi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha marartum biriyadhil jannati farta'u, pindi mnapopita katika mabustani ya peponi, basi hebu kaeni mtulie kwa ajili ya kusikiliza mazuri mtakayoweza kuambiwa yanayotoka katika kitabu cha Allah na sunna za mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na vikao vya peponi Waislamu ni hizi hilaqul ilmi, vikao vya kielimu. Ndugu zangu, katika dunia tunayoishi kuna dini nyingi sana. Kuna dini ya Kiyahudi, kuna dini ya Kinaswara, kuna dini ya Kibudha, lakini pia kuna na dini nyingi. Kwa maana hiyo vyenye kuabudiwa ni vingi na kila mmoja anaitetea dini yake. Lakini pia miongoni mwa dini zilizopo duniani ni dini ya Uislamu, ambayo ndio dini ya haki na dini ya sawa na ni dini ya kweli, na mfumo wake huwezi ukaupata katika dini nyingine yoyote ile zilizoko katika hizi dini za ulimwenguni. Lakini kwa bahati mbaya iliyoko katika hizi dini ambazo ni tofauti na dini ya Uislamu, wadai wake au waanzilishi wake wanadai kuwa ni mila takatifu ya Ibrahim. Kwa maana Mayahudi wanaamini asili ya dini ya Kiyahudi imetokana na Nabii Ibrahim. Manaswara au Wakristo na wenyewe wanavyoamini na kudai kwamba dini yao asili yake imetokana pia na Nabii Ibrahim. Lakini hivi Ibrahimu haswa alikuwa katika dini na mrengo upi? Na je, haya madai wanayodai kuwa ndio sawa kwamba dini zao zimetokana na mfumo wa Ibrahim? Allah subhanahu wa ta'ala anasema, am taquluna
inna Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbata kanu yahudan au nasara qul a antum a'lamu amillah. Hivi nyinyi watu wa dini zingine ya Kiyahudi na Kinaswara mnadai kwamba Ibrahimu na Ismaili na Ishaqa na hawa asbatwi na akina Yaqubu na wengineo, hivi mnadai walikuwa ni Ibrahimu alikuwa ni Myahudi? Ibrahimu alikuwa ni Mnaswara? Hebu waulize tu swali, lakini ni swali la kiushindi. A antum a'lamu amillah? Hivi nyinyi ndio mnajua hasa uhalisia wa dini ya Ibrahimu au nyinyi ndio mnajua kuliko Allah? Tafsiri yake kwamba Allah anajua Ibrahimu dini yake kuliko nyinyi mnavyojua. Lakini pia mahala pengine katika suratu Al-Imran Allah anasema, anakanusha moja kwa moja, ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya walakin kana hanifan muslima wama kana minal mushrikin. Kwa hakika Ibrahimu hakuwa Myahudi, Ibrahimu hakuwa Mnaswara au Mkristo, lakini Ibrahimu alikuwa katika dini takatifu ambayo ni dini ya Uislamu, dini iliyokuja kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ibada. Lakini Ibrahim pia hakuwa ni miongoni mwa washirikina. Allah subhanahu wa ta'ala pia akasema, wa man yarghab an millata Ibrahima illa man safiha nafsa wa laqad istafainahu fi dunya ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة من الصالحين إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين ووصى بها إبراهيم ويعقوب بنيه يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. aya hizi Allah anaeleza uhalisia wa dini aliyokuwa nayo Ibrahimu alayhi salam. Allah anasema yoyote atakayejiweka mbali na dini na mila takatifu ya Ibrahim, hakuna mwenye tabia hiyo isipokuwa ni yule anayejifanya kwamba haelewi chochote. Na kwa hakika Ibrahimu Allah alimchagua duniani katika mitume na katika watu wema, lakini pia alimchagua akhera kuwa ni katika watu wema na watu wazuri. Lakini pia Ibrahimu huyu aliwakusanya watoto wake, na Yaqubu pia wakati alipofikiwa na kifo aliwakusanya watoto wake na akawapa usia watakaoishi nayo katika maisha yao yote. Akawaambia, ya baniya inna Allaha astafa lakumuddina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Enyi wanangu, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala amekuchagulieni dini ambayo ni nzuri na ni imara. Na dini yenyewe hakikisheni wanangu mnapokutwa na vifo vyenu msife isipokuwa mfe katika dini takatifu ambayo ni dini ya Uislamu. Kwa maana hapa Allah anathibitisha moja kwa moja kwamba Uislamu ndio dini ya Ibrahim, na dini peke yake atakayokubali Allah subhanahu wa ta'ala ni dini ya Nabii Ibrahim ambayo ndio dini ya Uislamu. Na Allah ila amelizungumza wazi katika suratu Ali Imran, waman yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Yoyote atakayefuata dini nyingine isiyokuwa dini ya Kiislamu, afahamu hiyo dini aliyoifuata haitokubaliwa, kwa sababu sio chaguo la Allah alilomchagulia Ibrahim. Hiyo dini haitokubaliwa, na pia matendo mazuri anayoyafanya katika hiyo dini nyingine isiyokuwa ya Kiislamu pia na yenyewe hayatokubaliwa. Lakini baya zaidi, wa huwa fil akhirati min al-khasirin, na akhira huyo atakuwa ni katika watu waliopata hasara mno. Dini hii ya Kiislamu, ndugu zangu, ndio dini ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameridhia peke yake, tofauti na dini zingine. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina.
leo nimekukamilishieni dini yenu na tayari nimetimiza juu yenu neema zangu, na kubwa zaidi kuliko hayo yote yaliyotajwa, waraditu lakumul islam dina, na nimekuridhieni Uislamu kuwa ndio dini. Huu Uislamu tulionao ndugu zangu sio dini ya Ibrahimu peke yake, bali ilikuwa ni dini ya manabii wote waliobaki katika wale manabii waliotumwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Nabii Musa alayhi salam wakati alipopambana na Firauni kwa muda mrefu, Firauni akifanya ufisadi wa kila aina, akifanya kila aina ya fujo, alitumiwa nabii ambaye ni Nabii Musa alayhi salam. Lakini Firauni hakulielewa hilo, na ilifika wakati wafuasi wa Nabii Musa wanateswa na Firauni ingawa wameshikamana na dini takatifu ya Uislamu, na Firauni yuko kinyume na hivyo. Musa alayhi salamu aliwaambia watu wake, ya qaumi in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin, enye watu wangu, ikiwa kweli mmemwamini Allah kuwa ndio Mola wenu na mmeniamini mimi ndio mtume wenu na nimekuja na Uislamu, na Firauni yuko kinyume na hivyo, kama kweli nyinyi mmemwamini Allah, basi kwa Allah mtegemeeni ikiwa kweli nyinyi ni Waislamu. Kwa maana Nabii Musa na watu wake walikuwa ni Waislamu. Al-Islamu dinu Isa alayhi salam, pia Uislamu ndio dini pekee ya Nabii Isa alayhi salam, au kwa upande mwingine anaitwa Yesu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa idh awhaytu ila al-hawariyin an aminu bi wa bi rasuli qalu amanna fashhad bi annana muslimun. Allah anasema na Isa ibn Maryam, pindi nilipowapa wahi wa ilham, nilipowapa ilhamu watu wa Isa ibn Maryam waliomwamini Nabii Isa alayhi salam, pindi nilipowapa wahi wa ilham, nilipowapa ilham, niliwaambia enye wafuasi wa Nabii Isa, niaminini mimi Mola wenu, lakini pia muaminini mtume wenu ambaye ni Isa alayhi salam. Wale watu kwa sababu walikuwa na imani, waliposikia hivyo wakasema, amanna, hakika sisi tumemwamini Allah na tumekuamini wewe Nabii Isa kuwa ni nabii wa Allah, fashhad bi annana muslimun, basi shuhudia kwamba sisi ni Waislamu. Na mitume wengine wote waliobaki pia walikuwa katika mfumo mtakatifu wa dini ya Kiislamu. Ndugu zangu Waislamu, famadha wajada man faqada al-islam wa madha faqada man wajada al-islam, hivi ni hasara gani aloipata mtu aloweza kuushikilia Uislamu kuwa ndio dini yake ya haki na ya sawa anayoiamini, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameridhia? Huyu atakuwa amepata hasara gani? Lakini ni faida gani anayoipata mtu ambaye ameukataa Uislamu na akaupiga vita Uislamu na akakaa mbali na miongozo ya Uislamu na akahakikisha kwamba anauzuia Uislamu kwa njia zozote zile? Huyu mtu anapata faida gani? Zaidi ya kwamba anajichosha, zaidi ya kwamba anapoteza nguvu zake, na mwisho yote ni kufilisika na kupata hasara. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiquna thumma takunu alayhim hasaratun thumma yughlabun, kwa hakika ya wale waliokufuru wanakesha usiku na mchana, tena wanatoa mali zao kuhakikisha wanaizuia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema watatoa sana mali zao kwa wingi, lakini pia mwisho watashindwa na mwisho watapata hasara. Sasa ndugu zangu Waislamu, ikiwa sisi tuko katika dini tukufu, tuko katika dini iliyoridhiwa, ufahamu wewe Muislamu, ndugu yako ni Muislamu. Muislamu aliyoko Tanzania, ndugu yake ni Muislamu aliyoko Kenya. Muislamu aliyoko Tanzania, ndugu yake ni Muislamu aliyoko Amerika. Muislamu aliyoko Tanzania, ndugu yake ni Muislamu aliyoko Kongo na maeneo mengine yote kuna kupatikana Waislamu. Na hilo Allah subhanahu wa ta'ala amesema, innamal mu'minuna ikhwa, kwa hakika si vinginevyo waumini ni mandugu. Udugu wao si ni kwa sababu wamezaana, hapana, wala hawana unasaba wa aina yoyote,
isipokuwa udugu wao umekuja kwa sababu ya udugu wa kidini na imani. Na wanawazuoni wa Kiislamu, Allah warehemu, waliotangulia mbele za haki na ambao bado wako wanaishi, ambao na wenyewe wanategemea kwenda katika mbele za haki, wanawazuoni wa Kiislamu wanasema udugu uko katika sehemu mbili. Udugu wa kwanza ni ukhuwatun nasaba, ni udugu wa kinasaba. Wewe na baba zako wadogo, wewe na mama zako wadogo, wewe na shangazi zako na wajomba zako. Huu ni udugu wa kinasaba, umetokana kwa sababu ya kuzaana. Huo ni udugu wa aina ya kwanza. Lakini udugu wa aina ya pili, ukhuwatun imaniya, ni udugu wa kiimani, udugu wa kidini, udugu wa Kiislamu. Sasa katika udugu wa aina zote mbili wakasema fa ukhuwatu dini aqwa min ukhuwati nasabi. Katika udugu wote wa aina mbili, udugu wa kidamu na udugu wa kidini, wanasema udugu wa kidini una nguvu sana kuliko udugu wa kinasaba. Na wallahi na kweli Mtume sallallahu alayhi wasallama wakati mwingine alikuwa akiwapigia mifano maswahaba kuonesha udugu wao ulivyo imara na kuhusiana kwamba ni watu wamoja wasiopaswa kuachana au kuachiana au kufarakana. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallama aliwapigia maswahaba mfano, na mfano wa maswahaba ni mfano kwetu. Aliwapigia kwamba muumini na muumini mwenzake ni sawa na kiwiliwili kimoja. Kama ilivyo kiwiliwili hakiwezi kuachana, muislamu kwa muislamu mwenzake ni hivyo. Yakulu nabii sallallahu alayhi wasallam mathalul mu'minina fi tarahumihim wa ta'atufihim kamathalil jasadil wahid idha ishtaka minhu 'udwun tadaa lahu sa'irul jasad bis-sahri wal humma. Ukiwaangalia waislamu namna walivyo, waumini namna walivyo, ukiwaangalia kwa umakini na kwa undani, utawafikiria waumini hao ni sawa sawa na kiwiliwili kimoja. Kiwiliwili ambacho lao kama sehemu ya kiwiliwili kitapatwa na tatizo, mwili wote utakesha kwa sababu ya maumivu na kwa sababu ya homa. Namna wanavyopendana, namna wanavyopendeleana kheri, namna wanavyooneana upole, namna maisha yao yalivyo, namna umoja wao ulivyo, ukiwaangalia kwa umakini na kwa uzuri kabisa, unaojua kwamba hawa ni sawa sawa na kiwiliwili kimoja, kiwiliwili ambacho hakiwezi kuachana. Hivi ndivyo Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akitupigia mifano kwa vitu vinavyoonekana, ili tuweze kuamini kwa kina zaidi kuhusiana na kitu cha imani ambacho hakionekani kwa macho. Wakati mwingine aliwafananishia maswahaba na sisi kwa ujumla kwamba muumini kwa muumini mwenzake ni sawa na jengo moja, pale aliposema almu'minu lilmu'mini kalbunyani yashuddu ba'dahu ba'da wa shabbaka baina asabi'i. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, ukimwangalia muumini kwa muumini mwenzake, namna walivyoshikana na namna walivyo imara, namna wanavyoishi pamoja na namna wanavyopendana, utafikiria ni sawa na jengo moja, jengo ambalo kuta zake zimeshikana, haziwezi kuachiana. Mtume alipozungumza maneno haya akawaonesha kwa vitendo, washabbaka baina aswabi'i. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashikanisha vidole vyake namna hivi kwamba waumini hawaachani wala hawaachiani, namna walivyong'ang'aniana katika umoja wao. Hii mifano ni miongoni mwa mifano ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akiwapigia maswahaba na sisi kwa ujumla, mafunzo kwa wote, ili tuweze kujua kwamba Uislamu ni sawa na jengo moja na Waislamu hawafai kumeguka wala kuachiana. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa hadithi iliyopokelewa na Anas ibn Malik, hadithi katika sahihu al-Bukhari na sahihu Muslim, Mtume anamkanushia ukamilifu wa imani yule ambaye atakuwa hawapendi ndugu zake Waislamu. Pale aliposema Mtume sallallahu alayhi wasallama, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Wallahi tena wallahi, hatakuwa mkamilifu wa imani mmoja wenu, imani yake itakuwa ina mapungufu, imani yake itakuwa ina shida, mtu ambaye
hatowapendelea ndugu zake mazuri kama anavyoipendelea nafsi yake. Ikiwa wewe unapenda mafanikio kwenye maisha yako, basi penda na mafanikio kwa ndugu zako Waislamu. Na kinyume chake pia ni hivyo hivyo, inakubalika. Ikiwa wewe hupendi kupatwa na mabaya na mabalaa, basi hilo lichukie kwa ndugu zako Waislamu. Lakini tofauti na maisha yetu ya leo, Muislamu hapendi Muislamu mwenzake afanikiwe, bali Muislamu huyu wa zama hizi, Muislamu mwenzake anapoingia kwenye matatizo, kwenye shida, kwenye dhiki, yeye kwake ni faraja, yeye kwake ni furaha, na anaonesha na furaha na wala hajali kitu chochote, bila kujali kwamba anafurahikia kiwiliwili chake kupatwa na shida au kupatwa na matatizo. Ndugu zangu Waislamu wanatakiwa wapendane, na huu ndio udugu wa kweli. Angalieni Waislamu watukufu, namna Mtume sallallahu alayhi wasallama alivyowajenga maswahaba katika hili suala la Waislamu kupendana, kujenga udugu wa kweli. Abu Huraira radhiyallahu anhu, hadithi katika sahihu al-Bukhari na sahihu Muslim, Abu Huraira anasema jaa rajulun ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Siku moja tuko msikitini tumekaa na Mtume, mara akaja mtu mmoja alikotokea hatujui, lakini ni mtu katika Waislamu. Akaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqala ya Rasul Allah inni majhudun, ewe Mtume wa Allah, hakika mimi napitia wakati mgumu sana, maisha yangu ni shida, chakula nyumbani hakuna, hapa niliko kwenyewe nina njaa, kila aina ya mabalaa mimi nayapitia, maisha yangu ndio kama hivyo, tena ni ya kuungaunga. Kiufupi hata hapa niliko pia nina njaa, sina namna. Kana kwamba anataka kumwambia ya Rasulullah atuimni, ewe Mtume wa Allah, nilishe, nisaidie, nipe chakula, familia yangu ina wakati mgumu, hali ni ngumu ya Rasulullah. Sasa bwana yule alipomweleza maelezo hayo Mtume sallallahu alayhi wasallama, fa arsala an-nabiy alayhi salatu wassalam ila ba'd azwajihi, Mtume akamteua mtu mmoja, hebu nenda kwa wake zangu kaangalie chochote, nenda kwa mke wangu fulani. Yule bwana akaenda kwa mwanamke yule wa Mtume, akamwambia ya Rasuli wa Allah, anataka chakula msikitini, kuna bwana anaomba, hana namna, ana njaa, familia yake anateseka, wanapitia wakati mgumu, kwa hivyo Mtume ameniagiza unipe chakula. Mwanamama yule akasema, ambaye ni mke wa Rasulullah, mama yetu, taka bil haqqi ma indi illa ma'un, na hapa kwa yule ambaye amemtuma mtume wake kwa haki na kwa uadilifu, mimi hapa nyumbani kwangu sina chochote zaidi ya maji, sina chochote, hebu nenda kwa mwenzangu mwingine, mke mwenzangu mwingine. Yule bwana akaenda kwa mke mwingine, anamwambia maelezo hayo, walladhi ba'athaka bil haqq ma indi illa ma'un, na hapa kwa yule ambaye amemtuma mtume wake kwa haki na kwa uadilifu, sina chochote mimi nyumbani kwangu isipokuwa maji. Hebu nenda kwa bimu fulani, mke wangu mke mwingine. Yule bwana akazunguka kwa wake zake wote Mtume sallallahu alayhi wasallama, kila mwanamke anasema hakuna nyumbani kitu chochote. Yule bwana akarudi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, akamwambia nimepita kwa wake zako wote, hakuna mwenye chakula, kila mmoja anasema nyumbani hakuna kitu, kuna maji tu peke yake. Hasa Rasulullah afanye nini? Na lazima amsaidie, huyu ni sahaba, ni muumini huyu. Mtume akalitangaza kwa maswahaba wake, man yudhaifu hadha laila, enye maswahaba wangu, ni nani atakayechukua dhamana ya kwenda kumdhamini na kumsitiri huyu ndugu yetu Muislamu? Nyumbani kwangu hakuna chochote. Faqala rajulun min al-ansari, mtu mmoja katika maanswari, watu wa Madina, faqala ana ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, mimi niko tayari, nitamchukua huyu ndugu yangu na niende naye nyumbani ili niweze kwenda kumsitiri kwa shida alionayo na kwa njaa alionayo. Yule bwana akamchukua mgeni yule, akaenda naye mpaka nyumbani kwake. Alipofika nyumbani kwake, akamwambia mke wake, akrimi dhaifa Rasulillah sallallahu alayhi wasallama, ewe mke wangu, huyu ni mgeni nimetoka naye msikitini na ni mgeni wa Mtume sallallahu alayhi wasallama,
hebu mkirimu kwa kumpa chakula mgeni wa mtume wa Allah. Faqalat imratuhu, yule mke wake akasema, ma indana illa qutu subiyani, mume wangu ni kuambia hata sisi siku ya leo hatakuwa na chochote hapa nyumbani isipokuwa tu chakula kilikuwepo ni kidogo na ni kwa ajili ya watoto wetu. Maana yake hata mimi na wewe usiku wa leo tusingekula kwa sababu chakula ni kidogo, na chakula hiki ni kwa ajili ya watoto wetu tu, kwa maana hatuna kitu chochote na tayari wewe umeshakuja na mgeni. Yule bwana akamwambia mke wake, isiwe shida, cha kufanya hayyi tuamaki, kiandae hiko chakula chako, wanawimi subiyanaki idha aradu al-asha, na hao watoto wako wakiinuka aliyekuwa wana njaa na wanataka chakula, wabembeleze walale njaa. Kisha baada hapo chakula hiko kiandae, alafu kisogeze mezani, ili mgeni asija akaona ni kidogo, basi utazima na taa, utajifanya kama unaitengeneza, mara unaizima taa ile. Alafu wewe na mimi tutakuwa tunatafuna ndimi zetu kwa kuonesha mgeni kwamba tunakula pamoja, lakini kumbe anakula peke yake. Mwanamama yule kwa sababu alijazwa imani na tauhid, kwa sababu alijazwa dini, na kweli alifanya hivyo, alikuwa yuko radhi watoto wake walale njaa ili mgeni ambaye ni muumini mwenzake, mgeni wa mtume sallallahu alaihi wasallam apate chakula. Kweli mwanamke yule akafanya kwa maelekezo alivyoelekezwa na mume wake, chakula kikaandaliwa, akajifanya kama anatengeneza taa, akaizima, akasogeza chakula gizani. Mume na mke wakajifanya kama wanakula, kumbe wanatafuna ndimi zao, lakini wawili wale, riwaya inasema fabata tawiyaini, wakalala njaa bila ya kula chochote. Falamma asbaha, ilipofika asubuhi, ghada ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, walidamka, yule bwana alidamka na yule mgeni kwenda kwa mtume sallallahu alayhi wasallama. Walipofika kwa mtume, wakamuona mtume anabashasha na anatabasamu. Kisha mtume akatamka maneno, akasema, ajaballahu min sani'ikuma, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala amestaajabu kwa ukarimu na wema mloufanya wa kulaza watoto wenu njaa, nyinyi wenyewe mkalala njaa ili ndugu yenu Muislamu apate chakula. Allah swala hili amelistaajabu kweli kweli. Muda huo wakati mtume anayetoa maelezo hayo, fanazala qaulullahi subhanahu wa ta'ala, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa waman yuqa shuhha nafsihi faulaika humul muflihun. Hakika miongoni mwa tabia za watu wema utawaona wanawapendelea ndugu zao waislamu zaidi, hata kama kile walichowapendelea nacho na wenyewe wanakihitaji. Lakini Allah akasema, yoyote atakayedhibiti ubakhili wa nafsi yake, basi mtu huyo ndo atakayekuwa amefaulu. Hakuna kilichowaweza hao wanandoa waliweze hilo, ndugu zangu waislamu, isipokuwa ni ule udugu wa kweli. Sasa hebu jiulize, mimi na wewe leo tuko tayari au uko tayari au mimi niko tayari leo watoto wangu walale njaa kwa sababu ya ndugu yangu Muislamu? Je, niko tayari mimi na mke wangu na watoto wangu tulale njaa kwa sababu ya ndugu zetu Waislamu? Je, wewe Muislamu uko tayari upitie shida na tabu kwa sababu ya ndugu yako Muislamu? Huu ndio ndugu wa kweli ambao Mtume sallallahu alayhi wasallama aliutengeneza kati ya maswahaba, udugu ambao sisi leo umepotea kabisa. Bali usije ukashangaa Muislamu wa leo hata salamu kukupa inakuwa ni shida. Acha kukupendelea mazuri ili yeye akose, kule kukupa tu salamu kwake yeye ni shida. Tuko mbali na udugu wa Kiislamu. Waislamu watukufu, naombeni nimalizie. Kwa wale waliosoma katika vitabu vya tarehe, kuna vita ambavyo viliwahi kutokea vinaitwa Maarakatul Yarmouk. Maarakatul Yarmouk, ambavyo vita hivyo vilipiganwa katika maeneo ya Syria. Wanawazuoni wa Kiislamu au wanawazuoni wa tarehe wamekhtilifiana hasa hivi vita vilikuwa ni mwaka gani. Wako waliosema vita hivi vilitokea mwaka wa 13 Hijria katika utawala wa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Lakini pia wako wanaosema vita hivi vilitokea mwaka wa 15 katika utawala wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Wallahu a'la wa a'lam. Na hii ndio kauli ambao wanawazuoni wengi wanaipalilia sana na kuonesha kwamba ni kauli yenye nguvu, kwamba vilitokea katika mwaka wa 15 Hijria. Lakini alimuhimu vyo vimetokea mwaka wa 13
vio vimetokea mwaka wa 15, alimuhimu ni tukio limetokea. Issue haiko kwenye ikhtilafu za miaka, alimuhimu ni tukio limetokea. Sasa katika hivi vita vya Yarmouk, maswahaba walipigana na wanajeshi wa Rumu au wanajeshi wa Roma. Walikutana katika vita hivyo. Waislamu walikuwa ni wachache sana. Wanakadiriwa Waislamu walikuwa kama 100,000 hivi. Lakini wa Roma wanakadiriwa walikuwa kati ya 900,000 au 700,000. Maana yake walikuwa ni wengi sana. Ni makadirio ya wanawazuoni. Sasa alimuhimu vita hivyo, kabla ya kupigana baadhi ya Waislamu walianza kufa moyo. Kwamba je, sisi ni wachache, wale ni wengi, lazima tutashindwa. Na kama inavyojulikana siku zote wengi ndio wanawashinda wachache. Mpaka sahaba moja anaitwa Ikrimah ibn Abi Jahl radhiyallahu anhu alizungumza maneno, anawaambia maswahaba wenzake, laqad qataltu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi mawatina, kwa hakika mimi Ikrimah ibn Abi Jahl nimepigana na Mtume sallallahu alayhi wasallam vita vingi sana, wala sikuweza kukimbia. Ikiwa nimepigana pamoja na Mtume sikuwahi kukimbia, wa afirru minkum al-yawm, hivi leo kweli ndo nitakimbia? Hapana, haiwezekani kukimbia. Fanada bi'ala sautihi, akasema kwa sauti ya juu sana, akatangaza tena kwa sauti ya juu sana, akawaambia maswahaba wenzake, man yubayi'uni 'ala al-maut, ni nani atakayenipa mimi bai'a, ni nani atakayenipa mimi ahadi, tukafunga ahadi kwamba tutapigana mpaka tufe. Maswahaba wawili wakajitokeza. Miongoni mwa waliojitokeza ni Al-Harith ibn Hisham radhiyallahu ta'ala anhu, na wa pili aliyojitokeza ni Dirar ibn al-Azwar. Dirar ibn al-Azwar wakawa wamejitokeza kwamba tunakupa bai'a Ikrimah, tunakupa ahadi Ikrimah, tutapigana tukiwa tumeshikana bega kwa bega mpaka kufa kwetu. Kwa maana wakawa jumla ni watatu, kuna Ikrimah ibn Abi Jahl, kuna Al-Harith ibn Hisham na kuna Dirar ibn al-Azwar. Vita vikaanza, ndugu zangu Waislamu, na katika vita hivi walikufa maswahaba kadhaa. Wakati vita vinaendelea, Ikrimah akajeruhiwa vibaya, akawa amedondoka chini, na Al-Harith ibn Hisham akajeruhiwa vibaya, akawa amedondoka mbele yake kidogo na Ikrimah. Dirar ibn al-Azwar akajeruhiwa na vibaya, akadondoka pembeni yake mwa Ikrimah. Lakini walipodondoka kwa majeraha, Ikrimah akasikika anasema, uridu ma'an, mimi nina hali ambayo ni ngumu sana, naombeni mniletee maji, hali yangu ni ngumu. Sasa wale wanaohudumia wapiganaji, akafika pale na glasi ya maji, akaanza kumpa Ikrimah maji ili anywe. Wakati Ikrimah amechukua maji yale anataka kuyanywa, mara anasikia Al-Harith ibn Hisham pembeni hapo, waliowekeana ahadi. Anasikia Al-Harith ibn Hisham anasema, uridu ma'an, hebu niletee na mimi maji, hali yangu ni ngumu sana. Ikrimah akamwambia yule bwana, idfa'ha ila Harith ibn Hisham, hii glasi siko tayari kuinywa ingawa nina hali ngumu. Maadamu Al-Harith ibn Hisham anataka maji na hali yake ni ngumu, basi glasi hii peleka akanywe Al-Harith ibn Hisham. Glasi ilipofikishwa kwa Al-Harith ibn Hisham, mara Al-Harith ibn Hisham akasikia Dirar ibn al-Azwari anataka maji, uridu ma'an, ninaomba maji, hali yangu ni ngumu sana. Al-Harith ibn Hisham akasema, idfa'ha ila Dirara, glasi hii mimi siko tayari kuinywa ingawa hali yangu ni ngumu, hebu mpelekeeni ndugu yangu Dirar ibn al-Azwari, huende kawa hali yake ni ngumu zaidi. Sasa riwaya zinasema, fatadafa'uha bainahum, ile glasi iliendelea kuzunguka kati yao. Yule pengine ndugu yangu Muislam ana hali ngumu kuliko mimi, mpelekee akanywe, mimi nikose. Mara glasi nafika pale, mpelekee yule, huenda hali yake ndugu yangu ni ngumu kuliko yangu, mpelekee akanywe. Glasi ile iliendelea kuzunguka kati yao hatta matu jami'an, mpaka wakafa wote. Walam yashrab ahadun minhum, hakuna hata mmoja aliyonywa ile glasi ikawa imerudi. Ndugu zangu Waislamu, haya ni mapenzi ya kweli. Wa sahaba ridwanullahi ta'ala alaihim walikuwa wako tayari hata yeye
adhurike, lakini ndugu yake Muislamu apate. Na haya ndio mahaba na ndio mapenzi na ndio udugu wa kweli aliotengeneza bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mimi na nyinyi tujitathmini, tuko katika boma hili, tunapendana kwa kiasi hicho? Je, udugu wetu ukoje? Udugu wetu tulionao ni udugu wa kweli wa kidini au ni udugu wa kimaslahi? Kwa hii mifano miwili tutosheke nayo, lakini mifano iko mingi. Kikubwa ndugu zangu Waislamu, tupendane na udugu wetu tuuimarishe na tuhakikisha hatuachiani, kwani Waislamu ni mandugu. Waislamu hawafarakani. Waislamu wanakosana tu kwa baadhi ya mambo, lakini baada ya hapo wanarudishana kuwa pamoja na wanavumiliana kati ya yale yanayojiri kati yao. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.